Zoezi za mchujo wa chama cha UDA huko Nakuru Magharibi katika kaunti ya Nakuru na Kilgoris kaunti ya Narok zilitatizwa baada ya vurugu kushuhudiwa kwenye vituo vinne vya kupigia kura. Na kama anavyotuarifu sasa Maria Nyambura, marudio ya mchujo wa chama cha UDA yaliendelea vyema katika kaunti 13 huko kesi kuwasilishwa mahakamani kuzuia tume IBC kuchapisha majina ya walioteuliwa kupitia chama cha UDA kwenye gazeti rasmi la serikali. Hali ya sintofahamu ilishuhudiwa katika vituo vya kupigia kura vya Milimani, Mwariki, Uhuru na Koinange katika eneo bunge la Nakuru Magharibi katika zoezi la mchujo wa chama cha UDA. Watu wasiotambulika walivamia vituo hivyo na kuchoma vifaa vya kupigia kura na kisha kusababisha vituo hivyo kufungwa. Time this incident happened, over 480 voters had turned up for this UDA exercise. In electioneering and early time, they are always an hooligans. Mimi tangu nipige kula, sijaona kitu yenye nimeona leo. Mimi nimejionea wa majama wakitoka mbiu. Tukiongea na mheshimiwa Nzuki hapa kando. Tumeona wakitoka na visu kabisa, wamezieka juu. Maafisa usalama kutoka eneo la Nakuru Magharibi waliwakamata washukiwa, huku pikipiki kadhaa zikinaswa. Zoezi la kupiga kura liliendelea bila vurugu katika eneo bunge la Rongai na wadi ya biashara kaunti ya Nakuru. Hata hivyo, huko Narok wafuasi wa chama cha UDA katika eneo bunge la Kilgoris na wadi ya Angata Oldonyorok Nandi Kusini waliandamana kulalamikia kufuatia madai ya kuahirishwa kwa zoezi la mchujo katika wadi hiyo. Waliandamana kusema kwamba kuambia naibu wa rais ambaye ni baba wetu, sisi watu wa Kilgoris constituency tumesema ya kwamba tunataka nomination ifanyike Kilgoris constituency. Ndio hiyo shida tunaye. Na tuchui kwa nini, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tumejitayarisha tukiwa na nomini wawili. Zoezi la mchujo katika kaunti ya Nandi liliendelea kama ilivyoratibiwa hii leo. Wagombea saba miongoni mwao mbunge wa sasa wa Nandi Hills Alfred Keter wakitafuta tiketi hiyo. Zoezi hilo lilihairishwa wiki jana kufuatia kifo cha mgombea mmoja Wesley Kogo wiki iliyopita. And we expect a good result and may the will of the people prevail. Huku haya ya kijiri, kesi imewasilishwa mahakamani hii leo kuzuia tume ya uchaguzi IEBC kuchapisha majina ya walioteuliwa kwenye mchujo wa chama cha UDA kwenye gazeti rasmi la serikali. Waliowasilisha kesi hiyo wakisema kuwa chama cha UDA hakikutumia sajili ya chama kwenye zoezi hilo, jambo ambalo wanadai ni kinyume cha sheria. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen.